abana wa intro bora mbuyamure mbuyamure kwa majina naitwa Eddie Gisheru Oketch. Mimi ni senator wa Migori, ndio maana nimewasalimu kama watu wetu, kwa sababu sisi ni majirani hapa, na hapa Kisii ndio mimi nakujanga shopping. Na tumekuja hapa kumzindikiza baba Raila Molo Dinga, kuja kuona kwamba tumezindikiza maagokoro wetu vizuri. Mmekaribisha. Unajua pahali tunatoka huko Migori, maagokoro akienda huwa tunacelebrate maisha yake, kwa sababu hata mliona hapa ndugu yangu Ontegi alipoita familia yake hapa, maagokoro ameacha familia kubwa sana. Ilhali mama ni mama. Mama akihaga inakuanga uchungu kuliko meno ambayo yanauma. Kwa hivyo tumeleta pole zetu, na mimi nimejua kwamba vile Yesu alisema hakuna rafiki wa kweli ambaye aji pahali ambapo uko na shida. Kwa hivyo ndugu yangu Ontegi, baba ni rafiki yako wa kweli. Umeona kwamba amekutembelea wakati wa shida, na pia huwa anakutembelea wakati ambapo hakuna shida. Ndiposa Yesu akasema hata ukienda binguni utaulizwa, wakati nilikuwa hospitali ama wakati nilikuwa jela, je, ulinitembelea? Na baba amekutembelea. Kwa hivyo baba anawapenda sana, na tena anawashukuru sana kwa kutukaribisha. Ya pili na ya mwisho ni maneno ya maendeleo ya maandamano. Maandamano ambayo inaendelea Kenya kwa leo. Nimekuja kuongea na nyinyi watu wa Birongo. Mimi wanatembea na mzee. Na nikiangalia mzee vizuri, kwa maisha yake anaweza kununua unga kwa bei wowote ule. Kwa maisha yake anaweza nunua sukari kwa bei wowote ule. Kwa maisha yake hata asipotumia mali ya serikali, vile wengine wanatumia mali ya serikali kutembea kila mahali, kwa miaka 10 ambayo imepita mzee anatembelea inchi nzima na wananchi kwa mali yake binafsi. Sasa nikajiuliza, mbona mzee anaweza enda kwa maandamano na ye mwenyewe anaweza kujitegemea? Na nikapata jibu sahihi kwamba mzee anapigania watoto wenyu. Mzee anawapigania nyinyi wenyewe. Kwa hivyo kama yeye anaweza kujikakamua na aende maandamano na apigane na hawa watu ambao walidanganya wa Kenya, na saizi wanapora mali ya inchi, wanaandika watu ambao wanataka, wanasisa ambao wanapatia kazi ni wale ambao wanapatia pesa mingi, wanachukua milioni 800 kununua magari. Sasa je, wewe mbona usiingie kwa maandamano upate haki yako? Na mimi ni wanasema, nikimaliza, lazima viongozi ambao wamepigiwa kura wajue kwamba mwajiri wao ambao ni boss wao ni mwananchi. Hawa mama wangu ambao wamekaa hapa, hawa baba wetu ambao wamekaa hapa, hawa ndio wamekuajiri kazi. Na kama huwezi fanya kazi yao, wako na haki kikatiba kukutoa kwa hiyo kazi, ama namna gani? Na huwezi kuja alafu uchukue boss wako akitaka kutoa kwa kazi, unamchukulia polisi, unamwekea tear gas, unaanza kumpiga na tear gas. Hiyo tumekataa, na nawa invite kwamba siku ya Jumatatu, on Monday, tokelezea bila uoga na uambie hawa wabenyenye kwamba wewe ndio boss, uko na haki yako kwenda maandamano pali popote hapa Kenya. Usiogope, kwa sababu nilikuwa Nairobi kwa maandamano, nikaona wamama, nikaona watoto, nikaona vijana, nikaona wazee, wote wako maandamano, hata kama polisi walikuwa wanarushia tear gas. Hiyo hatutakubali mpaka bei ya bidhaa iende chini,
mpaka hawa watu wakubali kwamba IBC lazima itengenezwe kwa mikakati ambayo mwananchi anataka, na mpaka wakubali kufungua server tuangalie hiyo server ilikuwa namna gani kwa uchaguzi uliopita. Asanteni sana. Asante sana Senator Migori County. Ili tuweze kusonga kwenye awamu nyingine ya kuwaita ma principals, ningependa kuomba Mheshimiwa Timothy Bosire